Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza namna ya kutengeneza mesh color au mesh gradient. Nini maana mesh color? Mesh color au mesh gradient ni namna ya kutumia rangi kwenye background. Namna background unavyoweza kutumia rangi zaidi ya mbili ili kutengeneza mvuto. Na kuna rangi maalum ambazo huwa zinatumika kutengeneza ambazo zinatumika zaidi kwenye mesh au kuandaa mesh background au mesh color. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza namna ya kuandaa mesh background yako kama hivi mwanzo mwisho kuanzia hatua ya awali kabisa. Unachotakiwa kukifanya ni tutafungua new project au new document ambayo mimi nitafungua hapa. Kama wewe ni beginner, njoo hapa kwenye file, utakuja kwenye file, njoo kwenye new, utabonyeza new. Baada ya hapo nilitengeneza hile vipimo vyangu nilivyotumia, nilitumia vipimo vya social media. Nilitumia width ambao ni upana 1080 kwa urefu ambao ni 1350. Kwa hiyo unaweza na wewe ukatumia vipimo hivi ili uweze kujaribu. Nitabonyeza create. Itafunguka hivi. Kitu cha kuzingatia wakati tunaenda kutengeneza mesh gradient ni kwamba nitakuwa natumia sana brush pamoja na layer. Nitahitaji kila layer au kila rangi iwe kwenye layer yake. Kwa hiyo kila ninapotaka kupaka rangi au ninapotaka kuitumia rangi fulani, kwa sababu tunajua mesh inakuwa na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo ninapotaka kuweka rangi, kila rangi ninayotaka kuiapply lazima nitengeneze layer yake. Kwa hiyo hapa kwa hatua ya kwanza nitatengeneza layer ya kwanza hivi, in layer ya kwanza. Baada ya hapo nitakuja hapa kwenye brush, nitachukua brush yangu, nitaselect brush hivi. Brush yangu ni kubwa, ukubwa wa brush yangu ni 1100. Ukishachagua tu brush yako hapa, ukiangalia juu huku utaona kuna sehemu kama kuna doti hapa. Hii sehemu yenye doti ndio unaweza kubonyeza kwenye hiki kimshale ambacho kimeangalia chini. Ukibonyeza utapata sehemu ya size. Kwa hiyo hapo unaweza kaandika size yako kwa kuandika kwa kutype, au unaweza ukatumia hii button, scroll button, kuscroll kwa kiwango unachokihitaji wewe brush yako ukubwa uwe. Kwa hiyo nimechagua 1100. Hapa kwenye hardness weka 0 hivyo hivyo, na hakikisha hapa kwenye general brushes chagua soft round brush. Hakikisha umeselect soft round brush. Hapa kwenye opacity hakikisha kuna 100 na flow hakikisha kuna 100. Hizo ndio setting ambazo muhimu za kuzingatia. Baada ya hapo nitakuja kubadilisha rangi. Hakikisha hapa umesha add layer ya kwanza. Nitabadilisha rangi. Niteka nyekundu hivi. Niteka nyekundu, lakini nyekundu ambayo inaelekea kwenye damu ya mzee, kwenye daki kama hapa. Nitabonyeza okay. Kwa hiyo layer hii nilio add ya kwanza itakuwa na rangi nyekundu. Nitabonyeza mara moja, mara pili, mara tatu mpaka ikolee mara 4 hivi. Baada ya hapo nita add tena layer nyingine. Nitaenda kuapply rangi nyingine ambayo hapo nitakuja kubadilisha rangi. Nitabadilisha rangi, nitaweka pinki. Nitakuja kuweka pinki, let's say pinki hapa ambayo inaelekea kwenye weusi. Okay. Nitakuja hapa nitabonyeza mara kwanza, mara pili. Kila ninapobonyeza maana yake natawanya ile rangi ipate kuonekana vizuri. Nitatawanya ile rangi yangu. Baada ya hapo nikishamaliza nita add layer nyingine. Nitaweka rangi ya njano, nitaweka rangi ya njano. Njano ambayo inaelekea kwenye dark fulani. Nitachukua rangi ya njano hii hapa, nitabonyeza okay. Nitakuja hapa nitaweka rangi ya njano hivi. Utabonyeza tu mara nyingi ili mradi ipate kuenea. Baada ya hapo utakuja hapa sehemu iliyobaki nitaadi layer nyingine. Nitakuja kuchange rangi again, nitachange rangi hapa. Nitaweka rangi ambayo ni hii hapa ambayo ni, nitakuja kwenye pinki, lakini pinki yake iende kwenye daki kabisa huku kwenye daki fulani. Nitabonyeza okay. Yaani nimechagua zambarau. Zambarau. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja hapa utashusha utakuja hapa utabonyeza 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo nimebonyeza mara 6 hapo. Kwa hiyo unaweza ukaichagua hile yako ukaisukuma kidogo kwa chini ili huku pembeni kusionekane kama kuna edge, labda rangi haijatokea. Baada ya hapo ukishamaliza utaikuza, then utaselect layer moja moja. Nitaanza kuselect layer yenye weusi hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Nitakuja
kwenye edit huku nitakuja tena kwenye neno transform hapa, alafu nitaselect neno warp ili niweze, hii warp inanisaidia mimi kutawa au kuchanganya rangi, kuispread, kuchanganya rangi. Kwa hiyo hapa nitakuwa natumia sana hizi engo ambazo ni zinazotengeneza jumlisha hapa, engo zinazotengeneza jumlisha. Kwa hiyo nitakuja kugusa hapa, then nitakuwa naifanya hivi ili kuichanganya rangi zangu. Yes, kama hivi nipate kuzichanganya ili zilete muonekano mzuri, kuchanganya kama hivyo. Baada ya hapo nitabonyeza kitiki hapa, nitakuja kuchagua nyingine, labda let's say ni hii njano. Nitakuja tena kwenye edit, njoo kwenye transform, njoo tena kwenye sehemu imeandikwa warp, alafu utafanya hivi, utachanganya rangi ziingiliane ilete muonekano mzuri kama hivyo mpaka hapo. Kwa hiyo utakuwa tayari umeshatengeneza kitu kama hiki. Kitu kama hiki unaweza kuchukua hii rangi ukaisogeza kwa chini kidogo hivi, na huyu the same, huyu unaweza kumpandisha juu kaangalia atakavyokaa. Yes, unaweza kumwangalia, au rangi hii tuisogeze kwa chini, mimi nafikiri tuipeleke kwa juu hivi, itakaa poa kama unaweza kuona hapo. Unaweza kuisogeza kidogo hivi. Baada ya hapo select layer zote, yani kuanzia hii ya mwisho mpaka hizi zote 4, alafu right click. Ukisha right click, njoo uchague kitu kimeandikwa convert to smart object. Kwa hiyo layer zako zote zitakuwa iko sasa hivi imekuwa combined kuwa layer moja. Baada ya hapo control T kutransform, kisha kuza hiyo background yako sasa ya gradient ambayo ni mesh, kuza ili huku kuficha zile edge ambazo rangi inakuwa haija spread vizuri, haijaenea vizuri. Kwa hiyo hapo tayari utakumisha tawanya vizuri rangi zako, yani tayari hii background imefiti vizuri kwenye workspace yako. Baada ya hapo njoo hapa kwenye filter, njoo kwenye blur, njoo kwenye Gaussian blur hapa, kisha tawanya vizuri tena, ongeza hiyo blur kidogo mpaka hapo. Inatosha, bonyeza okay. Mpaka hapa, kufikia hapa utakuwa tayari umeshatengeneza mesh background kwa kutumia programu yako ya Adobe Photoshop. Asante sana, karibu tena, thank you.